unamaanisha nini? Ah, mimi nataka kujua wewe unamaanisha nini? Yeah. Wewe ni wewe. Yeah, hebu nisikilize kwanza bwana wewe. Wimba usikule kitu cha izeize bwana kuimba. Wimba kipaji. Wewe kipaji unacho. Jamfini wewe ukaimba. Ujawahi kwenda madrasa ujenda kanisani cha ibada kwa wewe na wewe ndio studio kufanya nini? Wewe nisikilize bwana, hii Januari bwana maswala kwanza kulipigia unaanza kulikupa kopa hela zenye hapo hazina msingi. Si unaenda kupoteza raha huko. Nani? Ukibali yana unakuja kuonyesha nguo zake mbaya.